Omusangirikano oge siasa no korekana sensemo ya Nyakoe ase bunge ya Kitutu Church South abwa so yokoligie kirogo kyobo governor Simba Arati aikera na senseme yo amo nababwata ni kurwa se kyama kya ODM ni gobo igo babali kya ababwata ni abaya abo basoe ase kyame kyo asoba igo baba segeta aba Kenya anene mona bagusi kurwa senseme yo weso kya na kweli kya aso bunge aso koba aba Chikura. Omorikito Brian Sagini Isena na twariganirio roboti asenchira yobuikirano. Ekiama kya Orange Democratic Movement ODM Nigo kere ase birundo byokori kya babwatsani abaya abwekerenga kya bekenene kera cheko ba uko bachora abara ibara cheko irurukya na kurwanerera ebirogo aho aho goetera ekiame kyo cha cha yero wajuji wacha wacha siri ni moja na ninawaambia kama mama kiongozi Kenya hii siri ni moja mrijiste kwa wingi kwa chama cha ODM Nyinyi wakati mlipewa nafasi ya kusimamia chama hapa na hapa Kisii mlihakikisha kwamba mmeomba pesa mmeomba ongo kutoka wale ambao ni aspirants Round hii biashara itakuwa kama kawaida Ebi ndogo ikabikora ki Ebi ndogo ikabikora ki Hili chama litatuliwe tafadhali kutoka headquarter ya ODM Na wale wengine wanatembea tembea huko nje ambao wanatembea na watu wanataka kuwa wenye viti eneo hili. Muelezee na tupate direction ambao iko kilia katika eneo letu la county ya Kisii. Mimi nilianza ODM 2002. Tukiwa na mzee Raila mzee alikuwa anakuja analala kwa hizi nyumba hapa 2007 nikaingia kutafuta kura ticket nikanyanganywa na nani na Ungwai Ase umoyaga warigani kwa ensemo ya Mosocho ebunge ya Kitutu Church South ase county ya Kisii abwase gati ya baikirana enseme yo na mono yokuligyo bogavana e county ya Kisii Paul Simba Arati Omokonyo Dr. Robert Monda, oyo koligobo Senator Richard Momaima Onyonga, Samuel Omwando, aba MCA, omo President o Women League kama kia ODM Beth Siango, boigo omo President o ODM Youth League John Oleketora, abuo asebons baba enekelia babuasa niba ODM, obaikira na sense meyobu na nomination chie kia mekyo, nigo chie gochi gokoleka a senchera yobu wasio kuma minchana kelia bange bagenderete goteba. Kila mtu ambaye anasimamia anataka kuwa kiongozi anapata haki yake anakuja hapo uwanjani anapigiwa kura anapewa certificate kina mama wetu dada zetu hawatalala na nyinyi ndiposa muwapee certificate tumebadilisha maneno huko juu Hakuna mtu kupewa certificate kwa petrol station ama kwa hoteli. Ninyi wenyewe wenye ground ndio mtaamua mnataka nani. Na kama mnataka Simba ni Simba atapata certificate. Muhakikishe mmeregister watu mpaka kwa manyumba. Because we are going to use party register. Hakuna imposters watakuja around. Kiona mimi Umeona chama cha ODM. Ukiona mimi jua kwamba certificate zote ziko safe. Wachana na ile biashara mnaambiwa kwamba kuna mtu ameweka kwa mfuko, ameweka kwa chupi. Hiyo biashara wacha niwaambie ndugu zangu, mimi nimetoka kama ni kifo nimekufa. Tim Simba, niko baigo batumeka eju kwa yuko baboli ya bonsi kweli kia una baki chikura, iliko ya konya itimo yuko ira obogambi. Editorian M. Brian, Sagini, Isena.